Habari yako? Mzuri. Unaenda wapi? Hapo. Hapo wapi? Hapo ndani. Hapa haturuhusi watu kuingia hapo ndani. Mnaruhusu nini? Kondoo? Kijana, ulikuwa unaenda wapi? Si hapo ndani. Utarudi. Hata mimi napenda soda. Aki, unapenda soda? Acha nikwambie. Hakuna kitu tamu kama soda. Hata mimi napenda sana. Unasaidia na soda, gay? Kuangalia. Say that again. Inshallah. I'm gonna say with an M, the mat something. Mashallah. I ain't gonna be cooking all day. I ain't your mama. 75 years later. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Plus, I keep the nana real sweet for your eating. Yes, you be the boss, and yes, I be respecting. Wataweza kweli kushindana nasi atawa kiungana matusi kututukana Dangote babala Simba babala Chibu babala Mondi baba I'm 29 I am broke. See, let me tell you something. Being broke ends at 24. After 24 you're no more broke. You are poor. Ongi nikum huzom kulu. Hey babe, are you baby going for Valentine's? It was at this moment Jackson knew he fucked up. You're breaking up. Suski, na kujia tuska home. Ila. Where are you? My uncle Jamba. Unajua kuongea Kiingereza leo eh? Nice. Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye. What? Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye. Welcome my friend talk. Yo. If you happy and you know it say meow. If you happy and you know it say meow. If you happy and you know it and you really want to show it. If you happy and you know it say meow. World in his hands. He's got the Jesus. He's got the whole world. It is Jesus is love. I promise daddy that I will not have a boyfriend. No, not that.